Wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA unaanza rasmi kutumia mfumo kielektroniki na malipo ya ushuru wa maegesho ambao unatumia mfumo wa serikali wa kielektroniki wa malipo ya ushuru wa maegesho ambao unatumia mfumo wa serikali wa ukusanyaji mapato kwa njia ya kielektroniki maarufu tunaita GEPG, yani Government Electronic Payment Gateway, katika jiji la Mwanza na halmashauri ya Ilemela kuanzia tarehe 2 mwezi wa 5 2019 ili kutimiza matakwa ya sheria ya fedha za umma sura namba 348. Baada ya TARURA kuhamishiwa jukumu la kutoza ushuru wa maegesho kutoka halmashauri, TARURA inawajibika kutoza ada ya maegesho kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba 8 nukta 1 kipengele cha 6 ambayo inasema parking fee on road reserve. Dhumuni la TARURA ni kutoa huduma endelevu kwenye ujenzi na matengenezo ya barabara za vijijini na mijini kwa ajili ya maendeleo ya uchumi wa taifa letu. Lengo kuu ni kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ya serikali yatakayosaidia kuboresha miundombinu ya barabara nchini. Sasa ili kuweza kulipia ushuru wa maegesho katika huo mfumo wa kielektroniki, unapaswa kupata kumbukumbu namba ya malipo, ambapo mlipaji anatakiwa kufuata hatua zifuatazo. Atatakiwa apige nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Atatakiwa achague nishati na usafiri, itamletea kwe, atatakiwa achague TARURA e-parking. Atachagua kulipia maegesho. Kuna item ambayo itamuonyesha achague namba ya gari au pikipiki au bajaji, aina ya gari ambayo anataka kulipia ushuru. Atachagua mkoa ambao kwa sasa hivi ni mkoa wa Mwanza. Pia atachagua eneo la maegesho, yanapatikana hapa mjini Mwanza ambapo kuna pointi zetu za maegesho, yataainishwa katika huo mfumo. Atakapochagua maeneo la maegesho, alafu atachagua aina ya gari ambayo anatakiwa kuilipia. Hiyo namba inapigwa katika mitandao yetu ya simu ya hapa nchini. Kisha utapokea ujumbe mfupi na gharama za kulipia maegesho ambayo utaweza kufanya malipo kupitia tawi lolote la benki au kwa njia ya T-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Easy Pesa, Halo Pesa na kwa mawakala walio karibu nawe. Kwa hiyo mfumo huu ni rahisi sana, ni salama. Lengo kubwa ni kuongeza mapato na kuweka usalama katika ukusanyaji wa mapato ukilinganisha na hapo Mwanza. Sisi TARURA mkoa wa Mwanza tuna furaha kubwa kwanza kwa mradi huu kuwa wa kwanza katika nchi yetu, lakini pia ni mradi ambao unatekelezwa katika mkoa wetu wa Mwanza kwa mara ya kwanza. Ni jambo ambalo litaonyesha uwezo wa vijana wa Kitanzania namna gani wanaweza kubadilisha maisha yetu ya kila siku kwenda kuwa maisha ambayo ni bora zaidi. Kwamba TARURA kabla ya kuanza kutekeleza mradi huu wa majaribio, tumeona ni vema tukatoa elimu ya kutosha kwa wananchi wetu wa mkoa wa Mwanza. Sisi sote tunajua kwamba mkoa wa Mwanza kwa siku unaweza kuwa na wageni wengi. Tunasema zile populations za watu wanatoka katika mikoa mingine kuingia Mwanza. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya zoezi la kutoa elimu ili watu wakiingia katika miji yetu, hasa mji wetu wa Mwanza, wasiweze kupata matatizo yoyote. Tulikuwa na vikao vya wadau huko nyuma, tumemaliza, tumeshapata mapendekezo yao. Sasa tumeona twende moja kwa moja kwa wananchi. Tumesema tutatumia vipindi vya TV, tutatumia vipindi vya radio, mikutano mbalimbali katika maeneo ya mikusanyiko ya watu katika mji wetu kwa kutumia PA, na vijana tayari wameshaandaliwa kwa ajili ya kutoa mafunzo haya. Kwa kipindi hiki kabla ya kuanza huu mfumo, tutakuwa busy katika kuhakikisha matumizi ya mfumo huu yanaenda sawia na wananchi wetu. Lakini pia kwa wageni ambao watakuwa wanaingia, tumejipanga kwamba tutakuwa tunatoa taarifa pia na kwenye vituo vyetu vya mabasi na pale airport kuhakikisha elimu hii inawafikia. Mfumo wa serikali ni mfumo ambao umeboreka sana, sio kama mifumo hii ambayo ipo. Jambo la kwanza, kabla hujalipa huwa inakuletea kitu inaitwa control number. Control number inakuja na gharama halisi ya ile ambayo unatakiwa ulipe. Kwa hiyo ukilipa zaidi, ile system yako haiwezi kupokelewa, au ukilipa pungufu haiwezi kupokelewa. Lakini pia kutakuwa na tunaita suluhisho za kifedha kati ya mfumo huu wa serikali wa GEPG pamoja na zile taasisi ambazo zinakuwa kama mawakala wetu, ambazo hizo tumesema kwamba
kila baada ya saa 6 usiku wanafanya usuluhisho. Usuluhisho wa fedha, kwa mfano wewe umetuma hela, ukituma wewe hela ambayo ni kubwa, kule si haitapokelewa, itasema kwamba hii control number hii haikulipiwa, na ni zile usuluhisho wa kifedha ambao utakuwepo. Kwa hiyo swala la kuwa na makosa mengi ya namna ya kulipia litakuwa limedhibitiwa kwa namna fulani. Lakini pia inawezekana kukawa na kuchelewa kwa mitandao kutokana na hali ambazo zipo. Sisi tumesema kwamba system yetu tujinsi tulivyotengeneza ni kwamba unavyoenda kulipa pale kuna muda. Ukiingia pale kila baada ya dakika 5 ndio system inaanza kucount kukudai wewe hela kila baada ya dakika 5. Kwa maana kwamba kama umepaki mara moja unachukua kitu na kuondoka hauwezi kuwa charged. Lakini inakuandikia deni na inakupa muda wa kuweza kuwa inalipa. Sisi tumeiseti baada ya masaa 24. Kwamba hapo muda wote unaweza kulipa bila kuwekewa penalty yoyote. Baada ya masaa 24 unaanza kudaiwa lile deni pamoja na penalty. Sasa viwango hivi tulisema kwamba vitakuwa kwa mujibu wa sheria ambayo itapitishwa. Lakini kwa sasa kwa kuwa bado tunaendelea kutumia zile sheria za halmashauri ndio ambazo zinatumika, mchakato wa kutumia sheria zetu za TARURA uko mwishoni. Kwa tutaendelea kutumia kama ambavyo tunakusanya sasa. Na makusanyo sasa hivi hatuna mgogoro mkubwa sana kwenye viwango vya bei vya ulipaji. Changamoto hizo za kiasi cha bei kuzidi au kulipa pungufu, tumeweza kujipanga kwamba wakati unaomba hii kumbukumbu namba ili uweze kufanya malipo, unafuata maelekezo ambayo yanakuhitaji wewe kuingiza namba yako ya gari pamoja na eneo lililopo. Kwa hiyo ujumbe mfupi utakaopokea kupatia kumbukumbu namba, vile vile utakwambia kwamba ni kiasi gani ambacho unatakiwa kulipa. Na utaweza kutumia kumbukumbu namba kufanya malipo kwa kiasi kile. Ukizidisha mfumo hautakubalia kwa sababu ni kiwango kimezidi kuliko kile ambacho unatakiwa kulipa. Na pungufu pia haitapokea. Na vile vile kwa kusitiza kama alivyosema, una masaa 24, yani katika siku hiyo kabla saa 6 usiku unatakiwa umelipa deni lako. Kama hujalipia then ndio utakuwa penalized. Sisi TARURA hatujaja na kitu kipya sana. Ni sheria inatutaka. Ni malipo yote ya serikali, sheria ya fedha za umma sura namba 348. Malipo yote ya serikali yanatakiwa yalipiwe kielektroniki. Kwa hiyo TARURA sisi tunaingia kama ambao wameingia watu wa maji, idara ya maji au luku tunavolipa au tuna malipo yote, karibia malipo yote ya serikali tunatumia mfumo wa GEPG. Hatuji na kitu kipya sana, ila tunakuja tu na kitu ambacho tuna shift kwenye ile manual collection, tunaenda katika digital collection. Itakapofika wakati wa viwango ni lazima wadau watashirikishwa. Kwa hiyo ndio maana sisi sasa hivi tunaendelea kutumia hizi viwango ambavyo vipo. Lakini wakati ule tutaangalia changamoto ambazo tumezipata kwenye viwango vya sasa ambavyo tunavitumia ili tuone kwenye viwango ambavyo tutavitumia kwa kutumia sheria ya wizara itakapokuwa tayari wana sheria au wakishakuja na zile proposal zao, tutakaa na wadau mbalimbali kuweza kuangalia vile viwango jinsi gani vinaweza kuwa vinafaa. Kwa ndo maana sasa hivi tunatumia kwa sababu hatuwezi kuacha sasa kuendelea mapato ya serikali yakapokea, ndo maana tunaendelea kutumia viwango vya halmashauri. Ni kwamba sheria yetu haitozi usiku. Sisi tunamaliza kutoza maegesho mwisho saa 12. Sasa kama kutakuwa wakati huo kwenye hii sheria mpya itahitaji maloli yale yatakayokuwa yanaingia usiku yatozwe kwenye baadhi ya hizo barabara ambazo zitaruhusiwa kwa magari hayo kuweza kupita. Sasa hiyo itakuwa na utaratibu wake. Lakini kwa sasa hatuna utaratibu wa kutoza kuanzia baada ya saa 12 na kuendelea.